Naomba nimalizie kwanza kwa kumpongeza mshindi wetu bwana David Mwenge Nyantora. Yeye ni mkazi wa Mbezi Msigani, huyu ni mfanyi biashara. Siku hizi hatuulizani unafanya biashara gani, lakini anajihangaisha katika uchuzi mdogo mdogo. Yeye alicheza mechi 13 kati ya 13. Ni bado kijana mdogo, ana miaka 27. Tuseme kwamba katika hizi fedha ambazo umepata ndugu yangu, ni matarajio yetu kuona kwamba zinakwenda kubadilisha maisha yako, yanakuwa bora zaidi. Lakini vile vile itasaidia kuweza kuchangamsha na kutoa ajira kwa vijana wenzako endapo utaamua kufanya biashara. Lakini wako wengine wanaamua kuziweka benki aweze kuchukua riba kila mwezi.